ni kusim down na mshabiki ambao uko YouTube. Basi na we ni big up yangu ya kutosha kabisa, bila shida yote najivunia uwepo wako. Na kusitu kwamba usisahau kusubscribe hapo kwa chini, alafu mambo yanakuwa ni shiki da zaidi. Hapo ndipo mambo yanakuwa ni bam bam. Bila kupoteza wakati bable, leo tunaanzia hapa. Wakati wa mzee mzima Ahwa yupo kwenye mipango mikubwa kabisa kumtetea binti, yani kumsaidia binti na maisha yake. Binti yupo kwenye hali mbaya kinyama nyama. Kafika katika maeneo haya ambako binti anaishi, kuta mlango umefungwa na kupiga kunga saizi ni ovyo. Achukua kisu, mlango unafunguliwa kitaalamu namna hiyo. Ala! Oho! Hey. Hizo mishe za kijeshi babla. Mlango ukafunguliwa, watu wanaingia ndani. Mzee mwenye anauamini mlango wake kuliko kitu chochote, lakini sasa umefunguliwa kilaini namna hii, kutumia akili. Sha shu shu. Mjomba. Sha shu shu. Namuita mjomba wake. Sha shu shu. Hey, baba yake na binti. Ayo, sha. Hey. Zabula jo sha. Akame kuaje tena? Yo. Ahua. Ahua. Si zabula. Akambia, kuna nini tena kimetokea? Sha shu shu. Akame mjomba. Tutiana. Binti ana hali mbaya sana kwa sasa. Liar. Mungu wangu, wewe anampima. Itoka. Hai, kitu gani ambacho kimemtokea? Shauku ikipatia la soa. Dai la, ni kitu mafa la. Hao ndio waje pana kambi mjomba. Nikashana shida hiyo yangu. Bahati mbaya tu ili alipigwa risasi. Na wewe hai stada. Ni waje pana ambao wako busy sana kututafuta na yeye sambamba. Je. Kwa hiyo, ni wakati. Unahitaji umakini kwa sasa. Diva, cho shoto yangu ni diva. Shauku. Maana kila kona waje pana wapo wanatutafuta. Cha. Niyanishali, anishinzajajaji. Akamba mimi sina mambo mengi sana. Ide. Zaidi mhudumia, alafu mimi tasufanya mpango wa kwenda same flani. Holy. Na kama sikilizeni. Wadao chufangje, gei ni mnunda chida. Ah. Wakati huo binti. Ah, Lila. Shania. Anaamka. Alikuwa mzee anamwambia kwamba nisubiri kidogo naenda kufuata mambo fulani dao. Lakini binti hapa vipi, uko sawa? Anambia baba. Amesha. Iko sawa. Dia jo fangxian la. Akaambia usijali utapona. Na mzee ana ana uchungu na mwanawe kuliko kitu chochote. Anampenda sana mwanae. Yana anavyoishi maisha yake hapo alipo. Kila wakati anamwaziaga mwanawe. Wa Japani kwa sasa ametawala, alafu mwanae alivyokuwa mbishi kinyama, anavyowatamanigi wa Japani huyo mwanawe. Ni shida. Sasa akaambia unaonekana katika safari unayoenda itakuwa ni hatari, kwa sababu nguo uliovaa inaonekana ina damu ya kutosha. Kwa hiyo watakunyatia nyatia. Akamchukua mzee kwa ajili ya kumfanyia mambo fulani. Sasa huku upande wa pili, mzee babake na Ahua ametengenezwa chapa la kutosha la uhalifu katika sehemu hii. Sasa mzee Ahua alipofika hapa, ni taarifa kabisa, kuna sehemu amefungwa na sehemu hiyo, na asipoenda mtu kumsaidia kesho anauawa. Ala, kumbe wazee wazima wamepanga game, na game hii atakayeshoboka kwenda kumsaidia la kwake babla analo. Ahua akafika katika sehemu hii, amuona kweli babake. Kiangalia huku na huku ni kimya. Amna mtu yani zi. Kumbe ulikuwa ni mtego mmoja mkubwa kinyama. Hata nasonga mbele bintu. Ame. Chua. Hea huwa. Hei. Kumbe wewe. Ala. Binti kumbe na ya mefika katika sehemu hii. Na ye binti kumbe alikuwa na mpango mzito kabisa kumsaidia huyu mzee. Hatujamjua binti, lakini hapo alipo binti ana mipango mizito. Nichukua. Hehe, ya kuchukua box katika mikono ya mzee mzima anamuita Ahua. Au babake na Ahua. Sehemu ilipo kwa sasa. Box anaitamani kinyama. Hajajua haswa ipo sehemu gani, kwa sababu amekuja katika ile nyumba tayari box imeshaletwa. Kumbe mzee mzima Talko na yeye amefika katika sehemu hiyo. Anaangalia, naona kimya, hamna mtu. Anashangaa, mbona kimya hivi? Watu wana koki machine gani namna hii? Ala, binti anaambia twende. Kamsaidie babako, akaambia sawa. Binti yuko pamoja naye. Aha. Binti yuko sambamba, yuko tayari kufa kwa ajili ya kumsaidia. Mzee mzima anamuita Ahua. Kumbe wa Japani wa kutosha alikuwa amejificha hapo. Wanachunguliza masura mabaya kama ametoka kunya. Mhm. Da. Chunguliza namna akaona, eh, game yetu inafaulu sasa. Wanarudi nyuma. Ahua anajatia, nataka kupiga hivi kakake na Ahua anashangaa hivi. Ahua. Mzee ananyatia, ajui, anajua yuko yeye sambamba na binti tu peke yake kwenye game hii. Sasa mzee mzima tano akaona hapa hapa pa kumsaidia baba sasa. Mateo chali yangu ama mdogo wake ameshajiwekeza, basi haina shida. Sasa afika pale jamaa anafungua, anakata kamba. Ah! Watu wamejiweka target namna hii. Sasa kata, anakata kamba tu. Japani anatokea. Nzito. Tanda sawa. Haya. Hello! Kumekucha sasa. Watu wanamtetea mzee mzima dingi. Master ama master.
Aha! Fire! Moto ulilia. Lakini binti afai, binti nyoko, kinyama nyama. Ahwa! Kaka kaka! Hebu msaidie. Ah, binti anako kimashine namna hii. Ala! Aha! Wakati analinda wazee zima yeye huko nyuma binti. Oho, waja pale kutosha na kuja. Ase, binti anawatungua, kumbe bonge anamuita Chario. Anakuja na pia lipisha pele hapo. Chibe, hakaka tunde huku. Bonge anakuja akiwa sambamba na mkokoteni ambao umebeba viloba vya kutosha. Viloba kama kilo 829 hivi. Lakini bonge anaiburuza. Ala. Oho, yani ukipigwa na kikumbo nayo hiyo, sasa umegongwa na santela bablai. Ni shida. Piga risasi kama zote chali yake akaenda chini, akakamatia peke yake. Ha! Molali. Wakaje biela. Akambewezekani. Asai. Gongwa na treni. Kule. Kibo. Ni shida. Anapigiza namna hii. Ana nguvu kinyama huyo jamaa. Kikumbo unawekwa upande wa pili. Luka nyuzi 300 kama 67 hivi. Pigwa kikumbo kimoja lazima uwe umegongwa na gari. Aliwapigiza kinyama. Ukijisegeza teke. Aha. Lakini sasa mmoja alikuwa analenga risasi za kutosha. Da, alipigwa moja. Ghafla tu wakamdhibiti babla. Ha! Ngoma inaenda chini. Ina kilo hii jamaa. Ina kilo za kushato. Da! Ase Charlie anakata moto pale pale. Atunai tena. Kuna watu wapo kwenye process mzima ya kumsaidia master ama mwalimu. Kaka! Changamsha kaka. Wajapana anakuja nyuma ya kushanto. Watu wanajaribu kumsaidia mzee. Piga risasi ghafla akampiga mzee mmoja ya mgongo. Binti kageuka nao. Hello. Nishi. Lakini mzee mzima alipigwa za mguu tena. Mzee mzima anamtataliko. Yupo kwenye hali mbaya. Anapigwa za mguu hawezi kusogea mbele. Kama shika. Shika baba. Akwa. Nenda naye baba. Hizo ba. Nenda naye. Anamulumia kaka yake. Nenda. Ala. Nenda tasa wewe. Unasubiri nini? Saidia dingi. Dingi alokupa maisha marefu hadi sasa. Saidia. Da, Chali yuko tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya kumsaidia baba yake. Baba yupo kwenye hali mbaya wakati ameshapigwa risasi moja ya mgongo. Na zingine za kutosha ambazo alikuwa amepigwa jana basi zinachangia udhaifu kwake. Lakini wakati waja pano anakuja kutosha. Mzee mzima anamuita Tarko, anawageukia namna hii. Nishi, ni shida. Da, mzee mzima anamuita King. Ahu alisonga naye baba yake, alikata naye kona. Binti anajaribu kupambana. Akambe kwa makini. Akamfuate Ahua. Akamlinde. Linde Ahua. Ah, binti inabidi akate mbio. Anapiga risasi kama akosagi ovyo. Ah, Wajapani wanakuja kama mvua. Anajaribu kupambana nao, mara ghafla silaha zimeisha. Risasi zimeisha kwenye kwenye bastola. Ah, Mungu wangu. Nataka kukimbia hivi, amepigwa risasi za mguu za kutosha. Hatimaye anaokoa mtu, anakamatwa mtu. Inaitwa mbuzi kalagoti. Ha, baba, baba. Kwa upande wa pili mzee anamuita baba. Afika sehemu inabidi amweke chini. Baba yupo kwenye hali mbaya kinyama nyama. Ah, mzito kinyama lakini haina jinsi. Wakati wa kumpambania mtu ambaye umpendaye, inabidi tu awe mwepesi. Baba anakwenda chini namna hii. Baba. Kama baba. Sisi. Usife baba, usife. Mzee yupo kwenye hali mbaya kinyama nyama. Hana nguvu hata kidogo baba. Baba. Baba sema hata neno moja basi. Sema hata neno moja baba. Akasema tu boxi. Sanduku. Sanduku ni maneno yake mawili tu, anasema sanduku basi. Yatosha hayo. Chali, aelewi. Baba. Asemaje baba? Baba. Mzee anainua mkono. Nataka kufanya nini? Kibao. Piga kibao mwanao. Vibao vya faraja mzee.
Jamaa angalau akaona faraja, baba yake kumbe ameinua hata mkono. Kama baba usife baba. Baba usife. Wewe baba unawezaje kuniacha mimi? Kapigwa mkono mmoja, ghafla mzee pale pale anaacha kamba namna hii. Gari kwa malage, hata usikia. Mwachia shizo. Da, kata kamba pale pale mzee. Binti anashuhudia hii bablai. Binti anashuhudia. Oho! Kwish. Binti amini, mtu ambaye anampambania amekwenda na maji. Mzee alikuwa kwenye hali mbaya kinyama. Ahwa hakuamini. Yaani mtu ambaye anampenda anaondoka mbele ya macho yake. Amini eti. Anaita baba. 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 Da. Mpisi hakuwa. Kama nini kinachokiona eti? Mpisi hakuwa. Anjuliza hivi, nini kinachokiona mimi jamani? Nini? Naota au. Amini kitu ambacho anakishuhudia mbele ya macho yake. Mwangalia mzee. Ita tu baba. Miaka mingi sana mtu ambaye umeishi naye kwa ukaribu wa hali ya juu. Leo anakuondokea mbele ya mikono yako. Yahitaji moyo sana mdau na mshabiki. Mzee ndo amekata moto hivyo. Jamaa amebaki tu kujiuliza peke yake. Anaita baba. Baki kuita tu baba. Shika mkono. Angalau faraja ya mwisho alifanyaje? Faraja ya mwisho ilikuwa ni hapa. Baba, chukua mkono wa mzee. Jipigisha vibao mwenyewe. Hii ndo faraja iliyobakia pekee ambayo alimwachiaga babake. Mara ya mwisho anaondoka duniani, alisema maneno mawili tu, sanduku basi. Ni boxi ya siri inasemekana ni basi. Jipiga vibao mwenyewe vya kutosha. Binti, mwaga machozi hiyo baba. Huluma. Ase. Da. Ni mashine safi kabisa, neta the end of Japanese, sambamba na DJ Suneli mitamboni wa Homeboys Family, tunasonga mbele. Aha, kutoka chama la uwana. Wanasema kwamba ni Mafia Respect Studio Kilindoni, karibu kabisa na Kawa Pesa. Kuna mzee anamuita DJ H plus 1 pale, tunasababisha vyema. Mzee ndo aliondoka tu namna hiyo. Ahu akabaki kujipiga vibao vya kutosha. Ya kushato. Inauma. Kumbuka kwamba mtu anayemtetea amekufa, lakini sasa Taro kaka yake na Ahua tayari ameshaingia katika mikono ya Kijapani, na yake wana hali mbaya kinyama nyama. Anabaki tukuita tu baba. Baba. Ana neno lingine. Lalamika. Baba. Kweli. Hii haihitaji moyo. Ase. Ni shida. Binti alishindwa kujihimili hilo babla. Ni bonge ya pigo. Mwisho akajikuta anamwaga machozi na yeye. Mzee alilia, unaitwa mlio mpya. Yaani mlio kama wote. Maana hii inakuwa ni kama ndoto. Unakuwa hujihisi kama uko hai, bali unajihisi upo kama kwenye ndoto fulani. Mbona kwa bado hujaamini kwa lote linalotokea? Kitu kubwa, kitu kikubwa kama hichi. Natumai kwamba unajifikiria kama upo kwenye ndoto. Unajitamani ujiamshe, lakini sasa ukweli ndio huu hapa. Mzee inabidi inabidi akamzike baba yake. Mzee ametutoka. Mamasta wa kongwe hawa wanatutoka namna hii. Binti akiwa sambamba naye katika maeneo haya, katika mazishi mazito. Mbuga kwamba ni 13. The End of Japanese inasonga mbele. Love Voice mitamboni. Shin
情意重，侠胆雄浑为国尽忠，横扫千军水一阵风，身敢做英雄，豪气情意重，热血化作Losha goti mbele ya kaburi la dingi la na kumbuka matane ya mwisho mwisho. Siku ambayo alikuwa na mpima uwezo wake kambia baba mimi niko guda sana. Kumbuka mambo mengi sana ya batu yale imesha tokea. Mambo alikuwa kimkataza mzee. Ni shida. Na mwisho kabisa alimuonesha surprise moja kumpiga tu kibao. Namna ye. Nilia nalia. Shida toa heshima za mwisho. Kwa baba binti na ye ya kaunganika katika sala ya kutoa heshima. Katoa ya kwake. Ni mzee ni mtu mkubwa hata kama alikuwa na malengo ya aina gani. Lakini huyu ni mheshimiwa, ni mtu mmoja mkubwa sana. Julikana kila sehemu. Ndio mwenyewe Sunila alishakuja kunitembelea huyu mzee na huzunika sana kunipotea leo. Sasa wakati huo akaa anasema baba. Akaambia hamna haja kulia kwa sasa. Binti. Hebu kumwambia hamna haja kulia kwa sasa. Ya akaondoka na mia namna hii. Ahwa. Ahwa. Ah, ndoka na mia asikii ili wala lili. Hataki kuelewa chochote. Upande wa pili mzee mzima na mtatalho. Yaani wameokoa mtu na mtu ambaye amemuokoa amefariki dunia. Wamemkamatisha mtu ambaye alikuwa mzima. Da, hii ni shida. Sasa jamaa anaulizwa huko. Ni kipi hasa kilichokufanya mpaka ukaingia katika mipango hii? Tunahitaji utuambie kila kitu. Akamba nilikuja tu kumsaidia babangu. Kinipokumpeti babangu. Na ndo maana kwamba nilikuwa nahitaji kusaidia maisha yake. Sheikh. Kambia sawa. Shifu. Mwalimu. Anyu. Alikuwa ni mtu mmoja mzuri sana. Tasisha. Lakini sasa. Fetzi. Kuna vitu ambavyo. Fata. Alikuwa anajaribu kutugeuka. Wewe ujui kitu chochote kuhusu habari kama hizo. Toi. Hutambui kitu chochote. Tabi shucha. Hada kama kuna siri yote alikuwa meificha. Kusha. Jamaa akasema mimi sitambui chochote. Jale wamangu. Tena sijawahi sikia kitu cha aina yoyote ambacho baba anashirikiana nacho. Sasa akacheka. Nima. Huyo. Kwa siwezi kuambia chochote kile kwa sababu sijui. Zhongbei Jingliang de guojun. Akambia utakapotuambia basi itakuwa vizuri sana. Na maisha yako atakuwa kwenye hali ya usalama. Na hakuna kitu chochote utachokuja kufanyiwa. Kwa naomba ushirikiano wako kuhusu hilo. Tuambie tu box iko sehemu gani. Sanduku. Ghafla leza anafika katika maeneo haya. Akambia huko. Semekana Ahu alionekana katika maeneo haya. Kwa tunahitajika. Akambia na maana kwamba Ahu mmemkosa kumkamata. Fei. Akambia sawa. Nama tore. Jiren ra ta paolo. Taji kumtafuta kila kona. Kwa mazali huko hai, lazima akamatwe. Tawe chinar na? Huili. Takikisha jamboli unakamilisha. Mwishma. Chutama. Itakuwa haiko mbali katika sehemu hii. Tawu wa miji mfuzo. Hada tukaangale kila sehemu, kila kona inazekana kawa itakuwa yupo. Kwa sababu, mala ya mwisho tulimuona sehemu za hospitali. Akambia basi sawa. Na kupa luhusa. Jinghe duwu. Ya kuenda kukagua, lakini hakikisha kwamba. Sanduku ndo inakuwa jambo moja kubwa sana kulitafuta. Tamichuchangda yueyim. Kuchunga kuhusu hilo. Nakupa luhusa kwenda kutafuta sehemu yote ile ambayo wewe unatumai kwamba tutapata kitu ambacho tunakitafuta. Haishi. Mzee anatoa maagizo. Kashi wao wamejisogwa na shamba moyo wa. Sogwa. Ha? Sasa akatoa wazo lake, akasema kuna sehemu ambazo tunahisi itakuwa zipo. Akaba basi sawa, inabidi kushirikia habari hiyo. Watu wanaendelea vitasa. Adhabu za kutosha bablai. Ehe, ni shida. Haya, upande wa pili kwa babake na binti anamuita Shalio. Mzee mzima. Kwanza mzee mzima karudi hadi nyumbani kwa ajili ya kuja kufuatilia mission fulani. Kamba huwa utaki kwenda kwa papa na mnayo, unahitajika uwe makini. Kamba usijali kwa sababu baba amekufa. Mimi nahitajika nitekeleze lile boxi nilifikisha sehemu husika. Boxi ama sanduku nilifikisha sehemu husika, acha niende. Binti naye alitafuta kitu hilo iko iko. Akawaza kwa namna, sababu subiri. Niungane na. Mzee mzima anaenda kuichukua boxi nyumbani kwao. Haijui iko sehemu gani. Wanafika nyumbani namna hii. Ni kukimya ya kushantarira. Wanaenda kutafuta boxi. Aha. Wakatoa Japani, wanasema kwamba wanakuja kutafuta kila sehemu. Kila sehemu wanaenda kutafuta. Na mwisho
Mzee mzima wanamuita Reza amegundua kwamba Ahwa itakuwa yuko katika sehemu fulani, na box inasemekana itakuwa ipo katika maeneo, inabidi sasa waje katika maeneo haya kwa ajili ya kutafuta. Sasa mzee mzima anamuita Ahwa. Baada ya kufika katika sehemu hii, anakumbuka watu hapa ni sehemu ambayo alikuwa anafanya mazoezi ya kutosha, lakini process ya Commander General wa Kijapani ni kutafuta Ahwa yuko wapi na box iko katika sehemu gani. Kwa hiyo watapiga kila sehemu miseli na kujua sehemu gani wanaenda. Ni episode ya 13 ya Machine Smart Bomba kabisa, naita The End of Japanese. Safari wa Japani utaanzia katika sehemu gani? Ni hapa ama utaanzia katika kona kwa baba yake na binti wanamuita Shalio? Huku wazee wazima wapo kwenye process mzito ya kuitafuta box. Lakini sasa kumbuka, wa Japani ndio wanatafuta, wanajua sehemu gani waanzie. Twende sambamba. Ni 13, 14 inakuja. Wataanza katika sehemu gani? Mimi sifahamu. Kama hapa kwa kina mzee mzima anamuita Ahwa au kwa baba yake na binti anamuita Shalio. Twende sambamba kwenye 14 bila kupoteza wakati. Yopo. Asante sana, basi 13 tunafungia hapa. Kwenye 14 twende tukafahamu mzee mzima vipi atalipata box na atajua lipo sehemu gani. Wakati huo sasa General ana ratiba kupita kila kona kumtafuta mzee mzima na muta Ahwa sambamba na box na sanduku. Ni 13 nafungia hapa, 14 hii hapa, bila kupoteza wakati tunabonyeza kidude namna hii. Twende sawa. Bye bye.